Wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya leo ya neno la Mungu katika siku ya 28 ya mwezi Februari mwaka huu 2023. Juma la kwanza la Kwaresma, Jumanne. Ninayekuletea tafakari hii ni Padre Valency Matungwa, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki Mbeya. Katika masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 55 aya ya 10 hadi ya 11. Na somo la injili takatifu linatoka katika injili ya mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Moja ya nguzo muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma ni sala. Katika injili ya leo, Yesu anatufundisha namna ya kusali. Tunaposali, mwaliko unatolewa kwetu tusiwe watu wa kupayuka payuka na kuwa na maneno mengi kama watu wa mataifa. Sala inapaswa kuwa fupi, yenye mantiki na iliyo na dhamira njema. Sala ya kweli ni yenye utulivu, pasipo kupayuka na kupiga makelele kama mtu aliyechanganyikiwa. Ni sala ya kujisikiliza na kusikiliza matakwa ya Mungu. Ni utulivu wa ndani, ambapo katika utulivu huu tunakutana na Mungu, kwani Baba yetu wa mbinguni anajua tunayohitaji kabla tujamuomba. Katika kusali, Yesu anatufundisha kupitia sala ya Baba yetu. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika ujumbe wake wa Kwaresma kwa mwaka huu wa 2023, ujumbe uliobeba dhamira ya tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16. Tunakumbushwa sala ni kielelezo cha uhusiano binafsi na Yesu. Ni kisima tunapochota nguvu za kufanikisha mengi kuhusu maisha yetu ya kiroho. Sala ni kuungana na Mungu katika nia na moyo. Katika sala tunamwalika Kristu ili akae kati yetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2697 inaelezea sala kama ni maisha ya moyo mpya. Mfano halisi wa sala ambayo hutuunda upya ndani ya Mungu ni ile sala ya Bwana, yani sala ya Baba yetu tuliyoisikia katika injili ya leo. Katika maadhimisho ya ubatizo na kipaimara, sala ya Bwana huashiria kuzaliwa upya katika uzima wa Mungu, ambapo wale waliozaliwa upya kwa njia ya neno la Mungu lenye uzima lidumulo milele wanajifunza kumuita Baba yao kwa lile neno moja ambalo analisikia siku zote. Kanisa linaposali sala ya Bwana daima, kama taifa la waliozaliwa upya, linasali na kupata huruma. Kwa njia ya sala, Mwenyezi Mungu anatenda mengi
katika maisha yetu na kujaliwa uongofu na kuvaa utu mpya kwa kuvua utu wa kale. Katika sala zetu tuzingatie mafundisho sahihi ya sala ya Bwana, ambapo sala hii ni ufupisho kwa yale yote tunayotakiwa kuyafanya kila siku kadiri Mungu anavyotupa zawadi ya uhai. Mahitaji yetu, utulivu wetu, matakwa yetu, mahusiano yetu na jirani zetu, maangaiko na vishawishi vyetu vyote upata majibu katika sala hii. Tunapotazamiwa kwa watu wa kusali katika kipindi hiki cha Kwaresma na nyakati zote za maisha yetu, tuwe waaminifu katika mwaliko huu wa sala ya Bwana. Tusali pamoja na wengine. Kama Wakristo, tumwendee Mungu kama Baba yetu, tukimfuata kama watoto wake. Hakika Mungu anatupenda bila kujali hali zetu. Na pasipo kuchoka, tuishi sala ya Baba yetu katika uhalisia wa imani yetu, kama mashuhuda wa jina lake takatifu. Tuukubali ufalme wake na kustawisha, tukisali kwa ajili ya mahitaji yetu muhimu na ya jirani zetu, kama nguo, chakula, malazi na kadhalika. Wadumifu katika kusameana na atima, kwa nguvu ya sala tuwe washindi dhidi ya shetani na nguvu za uovu zinazotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Nawatakia mfungo mwema wa Kwaresma, na Mungu awabariki.